kwagimba kwamako ante te te yeke ko kwachata te baya ba sana ka beba tsukuko nga nga The Hadzabe way of life has changed very little. For thousands of years, these people have been full-time hunter-gatherers, and this makes them the last of their kind in Africa. This tribe is not closely linked to any other by language or genetic herd. The Hadza are a modern hunter-gatherer people living in northern Tanzania. They are considered one of the last hunter-gatherer tribes in Africa with approximately 1,300 tribe members. Their native homeland includes the Iasi Valley and nearby hills.
Amna huwa leo fukiza kwenda vile vile juu. Ni hayo wakati unapita. Huko nyuma tumepita sisi amna. Sikia, tumeanza kule. Ni ile kongo. Ha? Au huwa amekamata. Ni ile kongo ndogo labda umeelekea. Pale nani kwenye korongo walipopita ndio wakakimbia mbele. Sasa sijui wame Thank you.
yule. ايش يا جماعه كذا لا لا انا نايم ابان يا ابان Hey, Ugu, Ugu.
njoo hapa, njoo hapa, huyu hapa. Huyu hapa kaka vizuri sasa. Thank you.
Signor, allora, allora, guarda. Yes.
Ekele ha ku ntla ithebe. Dokutama. Çıktı.
Piaco Ichigo BM. Piaco Ichigo. Piaco Ichigo. Piaco Ichigo. Piaco Bena bayi yak. Bayi yak kwa taama mko. Kuna umba huko? Eh, hii hapa nani panda. Panda ni aongeagi uongo. Waiteni huko. Hapa kama ameenda. Sema kuchoko, choko na iko sawa. Kisho tiba ni mbata. Kisho tiba ni mbata. Yona mkamata? Kaae sasi go edna. Ah, bom boa de quem? Wewe unaweza kukamata nguru ya tia makao. Kuu mani. Asajo watu wangela wangela ni. Ugwe keo matama jama. Watu wamea sisi hizi mafi. Tio wewe. Na. Yani wawea mafi. Tata na kuna kama sisi ya matama jama. Tio wewe. Haya, haya. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the hospital.
Oh,
Mm-mm.